Asante sana. Hao ni vijana kutoka Tanzania, Sarakasi Boys. Reka turabinge n'ibigoba bigende. Ariko kandi n'urutonde rukomeye cyane urashora kwiyumvira ko bo barya umunyu cyangwa batarya umunyu. Bishora kuba byo gukera makenga. Ariko rero reka turabinge n'ibigoba bigende. Kama unatumia uji hauwezi ukafaulu. Reka turabinge n'ibigoba bigende. Anamwambia sogea dogo. Anamwambia sogea. Ngoja tuone ni nini ambacho wanataka waonyeshe. Anaonyesha ujuzi. Umeona hiyo? Jamani makofi na vigaragari. Wanakwenda kupita katikati pale. Anapita katikati. Anakuambia tulia. Tuliza msuri. Ni mambo mazuri, mambo ambayo hayataki haraka. Anakuambia tulia. Anakuambia tulia. Anakuambia tulia. Sasa niombe watu mnaozunguka hapa wakifanya tukio mnapiga makofi. Usipopiga makofi maana yake unaashiria kwamba haujapenda kinachoendelea hapa. Ngoja tuone kinachokwenda. Wanakwenda kama tairi. Wanakwenda kama tairi. Wanaenda kama tairi. Piga makofi na vigeregere. Asante. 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 Jamani, la silaha. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Bado maujuzi yanaendelea kuwepo. Ngoja tuone. Hivyo mbona ndivyo mbona? Ngoja tuone. Anaenda kupanda juu pale. Anakwenda kusimama pale. Jamani mnaona? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa leo lazima uone kama kuna utaramu. Haya, pandisha miguu baba. Pandisha miguu. Anakwenda kupanda juu. Anakwenda kupanda juu. Jamani itawezekana ama haiwezekani? Ngoja tuone. Ngoja tuone. Na anamwambia doze doze. Tutarudia baadaye. Wanakwenda kufanya mchezo mwingine ambao haujawahi kuonekana. Jamani niomba tupige makofi. Tupige makofi. Piga makofi. Asante. Anaitwa Meransi. Twende baba. Ume, twende piga makofi. Piga makofi jamani. Haya tunakwenda kuendelea sasa. Hawa ni vijana wawili. Vijana hatari sana. Anamwambia wewe kufa kwanza. Anamwambia kufa kwanza. Anamwambia wewe umekufa au haujafa? Ngoja tuone. Anamwamsha. Amuvyuye nk'ikiziga. Mnaona? Jamani mnaona? Ni hali ambayo ukitizama unaweza ukaona ni hatari. Piga makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Anamwamsha tena. Anamwamsha tena. Anamwambia tena. Asante. Asante. Basi bado wanatuonyesha baadhi ya staili ambazo ni adimu. Twende kazi. Anakuambia twende kazi. Anakuambia twende kazi. Anakuambia twende kazi. Wanakuja. Piga makofi tena. Asante. Asante. Bado kuna vitu vingine vinakuja ambavyo hutaki kwenda navyo haraka. Uyelewa mwita Gasongo. Jamani mwamonye. Thank you. Makofi tena pale. Hatari sana. Hawa ni vijana kutoka Tanzania, Kigoma. Bado kuna vitu wanatuonyesha. Wanajaribu kuonyesha maudhui yao, lakini ngoja tuone nini ambacho wanakipanga. Basi wanakwenda kuanza na staili ya kwanza. Anapanda juu. Anapanda juu. Anakuambia tulia. Anakuambia tulia. Anakuambia wewe sarumeti usije ukanitega. Ehe, anakwenda kupanda juu. Anakwenda kupanda juu. Ni kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani kwa akili ya haraka haraka. Lakini anapanda juu. Anapanda juu. Anakwenda kupanda juu. Anamwambia tulia. Calm down. Calm down. Anamwambia tulia. Tulia. Naomba tupige makofi. Piga makofi. Anamwambia tulia. Anakuambia tulia. Ni kitu ambacho hakiwezekani lakini tunafanya. Aha! Ngoja tuone sari nyingine. Wanazidi kuonyesha kwamba hapa Tanzania ni namba moja kwa upande wa Kigoma. Lakini pia bado kuna vitu vingine ambavyo wanatakuonyesha baadaye. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Kama kawa wanacheza muziki. Wanakwenda kuonyesha ni kitu gani ambacho wanachokifanya. Twende kazi. Twende kazi. Jamani wanaonyesha zidi kuonyesha maujuzi. Ikiwa ni siku ya Ijumapili tarehe 1 mwaka 2023. Tumekuja kuonyesha ni nini ambacho kinawezekana, na kwa wale ambao walikuwa wanadhani kwamba haiwezekani, lakini pia tunaonyesha maujuzi.
hawa ni vijana kutoka Tanzania. Toka, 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 toka. Tunaonyesha ni jinsi gani tunaweza kuonyesha ni nini ambacho tunaweza. Basi niombe wasogee vijana wawili ili tuweze kuendelea. Karibu sana vijana. Karibu sana vijana. Wanakwenda kupanda juu. Wanakwenda kumpandisha binadamu juu. Ngoja tuone wanafanya nini. Ngoja tuone wanafanya nini. Jamani, makofi, makofi nione. Sijasikia makofi. Sante sana. Ngoja tuone wanafanya nini. Wanapanda kama nyani. Wanapanda kama nyani. Anakuambia tulia, hapa umefika mahali pake. Ni kama kukanyaga kwenye dunia. Wanakwenda kumpandisha juu dogo. Wanapandisha dogo mara moja. Anapanda juu. Naomba tupige makofi na vigeregere. Sante sana. Anapanda juu. Anamwambia tulia, calm down. Naenda kumsalimia Mungu. Naomba usogee nyuma wewe. Anakuambia na katika hata kama niko juu yote inawezekana. Wanamshusha mara moja. Anaambia tulia. Asante. Makofi tafadhali, makofi, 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 makofi. Hawa ni vijana makini sana. Vijana waliobobea. Uwezi amini kama wameanza 2016. Walianza kwa bado vichanga sana, lakini mpaka leo wana miaka karibia 7 au 6 wakiwa kwenye mchezo huo. Bado wanaendelea kudesi. Bado wanaendelea kuonyesha maujuzi yao. Lakini pia hakuna kisichowezekana chini ya mwingu, chini ya dunia. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Wanakuja mbele. Naomba msogee mbele. Wanasogea mbele. Naomba msogee mbele. Thank you. Asante. Naomba vijana wawili wasogee mbele. Nimuombe Merasi asogee mbele. Nimuombe na dogo Alex asogee mbele. Asante. Naomba bwana mdogo Dio Done. Panda juu hapo. Sante. Ngoja tuone. Anapanda juu. Anakuambia tulia. Anakuambia tulia. Haya. Anakuja mwana mdogo. Je, itawezekana? Ngoja tuone. Naomba tupige makofi. Piga makofi. Piga makofi. Anakwenda kumpandisha juu. Ile ni staili moja hatari sana. Ukitereza unaanguka ni kwa shetani. Ngoja tuone. Anapanda juu. Anakwenda kumsimamisha. Anakuambia tulia. Anampandisha juu. Anamwambia calm down. Calm down. Naomba tupige makofi. Asante sana, asante sana. Hawa ni vijana makini sana. Anamshusha. Anamshusha. Bado sijasikia, bado sijaona makofi. Bado sijaona makofi, sijaona makofi. Makofi hapa, makofi hapa, makofi hapa, makofi. Makofi hapa. Asante sana. Asante sana.